yake nataka nimkaribishe mwenzangu rafiki yangu Babu Owino wa chama chetu cha ODM. Asante sana mheshimiwa. Jamii ya Turukana Mata na vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Asanteni sana. His Excellency, the fifth president of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Governor ambaye ametoka mtarajiwa, waziri Bwana Munyes, mheshimiwa